sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema. Tunashukuru Mungu ametupa uzima, ametupa afya. Tumefika Tamasama Jiraya. Si kwa nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno kuamuka. Si kwa nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno tunataka kupata kama ya shukrani. Ya kupata sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Napenda hiyo wimbo ya nishike mkono Masia. Bwana Yesu asifiwe. Na safari. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapokuwa imefika mahali unasema nimefika mwisho, nimegonga ukuta, mwambie Yesu nishike mkono, bado niko safarini, niende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nyimbo inasema Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atutie nguvu tumalize mwendo salama, maana tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Utasema umefika, bado hujafika hata robo ya safari, bado tunafaa tukaze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu wangu, ninanyenyekea Baba yangu, niko katika madhabahu yako Baba. Kuna watumishi wako wametoka mahali hapa, wametulisha neno Baba yangu. Tunasema ni asante Mungu wangu. Kuna vipindi bado vinaendelea Baba, tutashukuru kwa yote Mungu wangu. Baba, utakaendelea na watoto wako, yale mafundisho utakayofundisha yasiwe yangu Baba yangu. Baba, ukanishukia mwenyewe na roho yako Baba yangu, akanifundishe vyema. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba sana, kiamini Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tuzidi kumwambia Mungu Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni jemedari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna simba. Yesu ni simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Anaponguruma mahali popote, mambo yako yote yanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Yesu maisha yako. Mwachie Yesu roho yako. Mwachie Yesu kazi yako. Mwachie Yesu ndoa yako. Mwachie Yesu ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Umama wako mwachie Yesu. Uzee wako mwachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu atakupigania. Yesu atakushindania. Yesu ni mwenye nguvu. Wewe mwana wewe ni mfinyanzi. Mfinyange, wewe ni mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama uko mali hapa. Baba uko mali hapa. Kijana uko mali hapa. Haijalishi unapitia changamoto gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yale changamoto usivunjike moyo. Unapokaza mwendo unazidi kutiwa nguvu. Hauwezi kwenda mbele bila kujaribiwa. Mwanafunzi anaenda darasa mbele bila kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika wokovu, yale majaribu ni mtihani tunapitia. Tunaposhinda majaribu tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kukataa, tusikubali kukosa kupasi mtihani. Lazima tupasi mtihani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tupasi mtihani kwa jina la Yesu. Kila mtoto anapofanya mtihani anatumaini ataenda darasa la mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo tuna imani katika wokovu, tutarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni tutarithi. Tutarithi kupitia matendo yetu. Tulisomeka vipi duniani? Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu, wewe mama wa kijana, wewe mama ulisomeka vipi katika nyumba ya Mungu? Wewe Sunday school ulisomeka vipi katika nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoa yako mzazi kama mama kama baba ulibebaje ndoa yako? Bwana Yesu asifiwe. Ujana wako umepeleka vipi? Ujao umemaliza nguvu zako umezeka kwa Mungu ama nguvu zako umezipeleka duniani? Nguvu zako unazimaliza duniani ama unazeka katika nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka nje tutaribikiwa mambo yetu. Haijalishi ni mama ni baba ni kijana. Tunapotoka nje kuna maumbo vitu. Wanatungoja watumeze. Wanatungoja waturegeshe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa tumeenda mbele, unapotoka nje kuna umbo mtu anakungoja. Anakungoja kurarua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutangaze injili ya Mungu. Tutangaze injili mahali popote. Ni kwa ndoa yako weka injili mahali pale. Wewe binti umeolewa, wewe mama uko katika ndoa yako. Ile mama umeenda kuoleka, peleka ukovu katika ile mji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu waokoke kwa ajili yako. Wacha watu waokoke kwa ajili ya binti fulani alielewa katika hii mji. Wacha watu waokoke kwa ajili ya mama fulani. Kadiri ya
fulani. Watu wapokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda katika mji za watu, mabinti wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mwanamke atazaliwa na mwanaume atazaliwa. Utalelewa na wazazi wako, lakini utawacha wazazi wako, utaenda kuungana na mume wako. Mtakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika kwa ndoa mnakuwa mwili mmoja. Mnakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapo mama wewe binti ama mama, kuna mama wadogo wako kwa ndoa. Kuna mabinti ambao wanatarajia kwenda kwa ndoa. Kuna mama wengine pia ni makamu. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapofika mahali pale, mheshimu mume wako. Tunakuwa tuheshimu waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu mume wako. Na wewe mume unakuwa upende mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wewe binti wa kijana, heshimu wazazi wako. Usisema utaheshimu mamako na baba yako, kesho utaenda kwa mmoja watu utaheshimu wazazi wa mwenzako. La hasha. Heshima inaanzia pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Heshima inaanzia wapi? Nyumbani. Kama unizaa kujibu mamako vile unataka, mamako pia utamjibu vile unataka. Au utamheshimu mama pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa mama tumemeza maredio. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwa ndoa unapeleka mdomo. Mama wacha mdomo kwa ndoa yako. Tuwache kitu kinaitwa mdomo. Mdomo haijengi ndoa, inavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maumbo mwitu huko nje, nikawaambia kuna maumbo mwitu. Mungu mwitu atakwambia yule mume wako akikuletea mpake kweli kweli, hakutambua wewe ni nani. Basi yule hakujengi ndoa yako, anavunja ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliyeokoka, mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ukasema utasema naye usiku mzima mpaka saa 12, haujasuluhisha kitu. Hakuna kitu umesuluhisha. Ni hasira umeongeza ndani ya nyumba na pressure. Na hakuna jambo lolote atakwambia la maana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ujue kunyenyekea. Unaponyenyekea utapata mengi. Kwa sababu najua nimeoa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamama, kuna kitu inatusumbua sana katika kwa ndoa. Hii tatizo inatusumbua wamama. Wamama mpo. Wamama mpo. Wenzetu wanafundishwa na makungwi. Sisi hatuna makungwi. Kungi wako kwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ya Mungu tutafundishwa maneno. Ama nyinyi mna makungi mnaletewa na mashangazi. Kuna wenzetu wanaletewa makungwi, wanafundishwa jinsi ya kuishi kwa ndoa. Lakini sisi mabinti yetu, hata sisi tunakutana tu akishafanya kifua, akijiangalia akitembea anasema mimi ni mwanamke. Akitembea anasema nimefika. Leo mamake haoni wa maana. Manake anaona kifua, anaona uko nyuma. Anaenda kuolewa 2-3 anapata mwanamke anakuambia ninakupenda, nataka nikuoe. Hadi taratibu ya ndoa ni nini? Akifika kule anajua taratibu ya ndoa ni kupeleka mwili tu na kuzaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bila alizaa kujibishana na wenzake pale nyumbani, alizaa kujibu ndugu yake, ndio anaenda kubeba yule mwanaume kama ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anaweza kuwa amenyamaza hata kukupiga, maana kana ngurumia. Na si wote. Nenda huko kwetu Jaluo uone mambo. Nenda huko. Mama ulio mali hapa, mwanaume anyoshewi kidole. Bwana Yesu asifiwe. Usinyoshe mwanaume wako kidole. Unazungumza na unaonyesha kidole. Haki ya Mungu kwetu
unaambiwa una heshima. Hauna adabu. Mwanaume apigwi pacha. Basi kama wewe ni mwanaume kweli, kama utalala tena kwa hii paja yangu, mtu monyesha vidole. Aisha. Mwanaume apigwi na mwiko. Mama ukashikwa na hasira ukagombana na mume wako, ukachukua kwa yako ndani ukampiga naye, ni makosa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, punguza mdomo. Jamani wapendwa, tupunguze midomo mirefu. Sio dawa hata siku moja. Hivi mwanamke ajiulize, kwani mwanamke wangu anaona yale inafanya kweli? Kwani mambo anafanya kweli anayaona? Asikuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapo kila saa unapepeta. Mwanaume amelala nje, umelala wapi? Ndio tunawafundisha kichwa basi. Hii swali ya umelala wapi? Yeye lala nje, alikuwa anajua kwa nyumba. Kilichomtoka lala nje ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu analala nje nini? Maana ndani ya nyumba kuna amani, akiwa kazini ana stress, biashara inatetea wanaume. Ni kitu nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Niliona na nikakuta mdomo sio dawa. Akiwa nje kazini ana stress. Akifika kwa nyumba kuna radio kaya. Huyu mwanaume atapeleka akili yake wapi? Bwana Yesu asifiwe. Atenda kutafuta mama aliyotulia, kutulia kwake si mama anataka kujenga boma na yule mume. Anataka sense. Atakupa maneno mazuri. Atakufanyia chochote ile mwanaume anastahili kufanyiwa, kwa sababu anataka pesa kwa mume wako. Na atasema wacha nitulie hapa, nitulize akili. Nitulize akili yangu. Mama, uko mahali hapo umeanguka, kitanda hujatandika. Kitanda shiti hujafua. Shiti yenyewe anuka jasho. Bwana Yesu asifiwe. Shiti moja unataka ulaze mwanaume kwa shiti wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe. Badala kitaka inuke marashi na nuka mkojo. Bwana Yesu asifiwe. Mama unanuka mkojo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume wako anapotamani hata kwenda nawe sokoni anashinda huko mwanamke anaenda naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anaona aibu. Niacha pale akipata mama ametengeneza kitanda vizuri, ameweka manashi, amerusha vilua kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anaoga amerembesha uso, amejifunga lezo yake imemshika kiuno vizuri. Kama ni mtandao amejitanda katandika mtoto. Akifika anamwambia baby. Bwana Yesu asifiwe. Anapikiwa chakula kitamu. Maranga pocho ya nazi. Kama ni mchuzi amekaragiwa ni girini, wewe Mungu utampata. Utalia, utakuja hapo useme mtumishi niombe mume wangu amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachopeleka wanaume kwa kahawa ni nini? Mwanaume anatoka kazini anasema acha nipite kwa kahawa. Kwa sababu akifika kwa nyumba kuna radio kaya. Hakuna chai, ni maneno tumetoka wapi? Zaidi unatoka kazini, nataka pesa ya chakula. Wa mama, mwanaume unamwomba pesa, nataka nipe pesa ya chakula. Hatuna unyenyekevu ya kuomba mume wako pesa. Mume wangu ninaomba. Unataka kuita mtu mume wake anaona shida, anaona amefanya dhambi. Lakini ukaita kitu mume wangu baby sweet atukiona bila na wewe amekiwa kwa paja basi. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanamke ukitandika kitanda ufai kuonekana mfungwa kitanda yako. Bwana Yesu asifiwe. Tandika shiti mwagike vizuri kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kama ya leto weka juu ya kitanda mzaki fika na kitanda akajua ile zinafaa nifunge kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwekea mume wako maji ya kuoga. Mpikie chai na usimpikie chai na mdomo. Ayote punguza mdomo mama, punguza mdomo mama ulio mali hapa kuna mdomo mrefu. Hebu punguza hiyo mdomo kata hiyo mdomo. Unaona mabadiliko kwa nyumba yako. Kwa wanaume tunakosa platina tunawapa midomo mirefu. Maana unaona alifanya makosa kukua wewe kuongea ndani ya nyumba unaona kuna uko na wengine uliona mimi tu. Aje hata kama mwanamke aje kutolea mahari mheshimu. Mheshimu ni baba watoto wako. Na kama hujazana ni mume wako. Tunafaa wanawake wameandikwa katika Biblia waliokuwa na heshima na ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe wanawake wenye heshima. Mama wa Yerusalemu una midomo, kwa majirani una mdomo, kwa mume wako una midomo, kwenye Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa mwanaume analala na anakuja anaanza kumrabu mlangoni. Ulilala wapi? Ulifanya nini? Yeye ndiye alijua kilichomtoa. Na yeye anajua nini umemregesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama kwa nini ujiamini? Mama ni kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja alitoka huko bara akaja Mombasa. Alikuwa amekuja kuchukua pesa zake za kazi. Alipofika pesa zilisha Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zilisha. Maana alimwambia mke wako na kuambia pesa zimeisha, nimepikiwa maharagwe ice cream. Na huko forest, mama unakaa hapa hujata yuko mlima forest kama inafia. Hiyo forest ya babu, yani hiyo forest iko hivi. Leo akipata forest alisema forest mimi ni seko. Utasema nini? Ndio nakumbuka mama hebu mama tujue jukumu yako kwa ndoa ni nini? Jukumu yako mama, jua jukumu yako. Wacha kupeleka mdomo kwa ndoa. Mimi nakwambia. Lakini nyinyi wao mnafundisha ama fundisho mnasikia kweli? Mnasikia? Wapendwa, mimi wakati nilikuwa niko kwa ndoa ningekuwa napata mafundisho. Ningeongeza ujuzi. Nikifikiria vile nimefundishwa kule Yerusalemu. Naongeza ujuzi. Kabisa. Lakini mama unafundishwa kutoka kwa wachako mlangoni. Mtawasha mdomo. Unajua wewe kupenda mtu ambaye mheshimu. Unasema unanipenda na uniheshimu. Heshima ndio upendo. Unamheshimu mume wako, pia utampenda kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na baba unapopenda mke wako, utampenda, utapomheshimu, utaheshimiana. Yaani tunafaa heshima ni kitu muhimu. Tuache kukoseana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mama, wewe baba, watu wawili katika hii nyumba. Wewe mama, wewe ni kioo wa baba na baba ni kioo wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kupigia mume wako pasi awe smart. Kwa sababu atapenda huko nje. Ndio unapoteza ndoa yako. Ndio unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mama ulio malabu unasema mume wako akiwa smart atapenda huko nje, ndio unajipoteza.
Maana akiwa mchafu utachekwa wewe. Na akiwa msafi sifa ni kwako. Na wewe ndio unamwambia mume wako umpendeza. Mume wangu uko smart. Pia kitaka najua mke wangu ameniambia niko smart. Lakini si atoke nje na kawe na mtu mwingine kule nje. Babake fulani uko smart. Hiyo imeenda. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapoja asifiwe huko nje. Asifiwe na binti fulani ama mama fulani anza kusema kwani amenionaje huyu? Na huyu mke wako mbona nioni? Basi akili itaanza kuchange. Mheshimu mume wako. Mpende. Mheshimu na upende. Mwanaume ni kichwa, wewe ni shingo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na samahani kwa wingi. Na samahani sio ujinga. Maana unapo kama kuna makosa na unajua kweli hapa mmeteta umegombana. Lakini mnafika mahali ombaneni msamaha. Na mama ukiomba msamaha, kubali msamaha. Na mama ukikosa omba msamaha. Na wote tukwamba nisamehe ni ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume ni mjanja sana akilepo kusana mke wake. Anaomba msamaha, si wengi wako kwambia mke wako nisamehe. Kuna bila anaweza kuomba msamaha kwa surprise. Hakunulia zawadi amekwenda kitandani. Hiyo ni msamaha tayari. Ipokee kwa roho safi, mwambie mke wangu asante. Mama washa kufikiria vitu vya nyuma. Washa kukaa ukifikiria vitu vya nyuma kwa akili yako, ukikaa umekata mlango lakini unafurahi yale alikufanyia kule nyuma ya sahau. Bwana Yesu asifiwe. Ya sahau. Na tunapoendelea hivyo, tutakuwa mama wazuri, tutakuwa baba wazuri na ndoa zetu zitanawiri. Na ujana wetu utakuwa ujana mzuri. Simubarikiwe kwa hayo.